those who are coming to Meru to tell the people of Meru and the people of Mount Kenya that it is President Ruto who owes the people of Mount Kenya gratitude for voting for him. I want to tell them the president has shown the people of Mount Kenya great gratitude by giving them over 17 billion out of 40 billion of funds he has secured from China to work on our roads. The president has shown us great gratitude by ensuring that we have over 2.2 billion shillings here in Meru County for the last mile connectivity to connect people to power in Meru County and the same in all our counties in Mount Kenya region. We have been shown gratitude through the appointments in cabinet and in our government. Mimi sina haya nikisema ya kuwa hii serikali kama tuko na mawaziri saba na deputy president kwa cabinet ya watu 22. Hii serikali ni yetu, siyo yetu. Si ni yetu. Sasa tutakubali mtu atuambie ati tuachane na hii, kwanza tutumie blackmail na kusabotage kazi ya hii serikali ili tuende tuongee na Wajakoya na Kalonzo na Eugene ati tuunde serikali ya 2027. Si tutumie hii kwanza. Tuweke barabara, tuweke maji, tuhakikishe watoto wetu wanasoma, sababu hiyo ndio kazi tuliwaomba. Tuhakikishe majani chai, wale wanalima majani chai, ikienda Mombasa inaenda kwa auction na inauzwa. Lakini ile inafanyika saa hii, mumesoma kwa magazeti, majani chai ya bilioni karibu 30 inaharibikia Mombasa because one leader has decided that our tea will never be sold unless it goes through his brokerage. Hiyo ndio mambo nilisema mimi vile nilitetea wananchi wa Mount Kenya na wananchi wa Kenya against kitu inaitwa state capture. Na state capture ni ile mtu anatumia mamlaka yake ya serikali kujitajirisha yeye mwenyewe at the expense of the people. Kama ilifanyika serikali iliyokuwa na tukapigana nayo ya Uhuru Kenyatta, hata hii serikali ya William Ruto, kama kuna state capture tutaiita kwa jina, tuite state capture. Kama wewe unafikiria utatumia ofisi yako kubwa kugandamiza wakulima wa majani chai, tutakutangaza mchana hadharani. Ukisukuma wakulima wa kahawa eti shilingi 3 kwa kila kilo ya kahawa lazima ipitie kwako, na wewe huna hata eka moja ya kahawa, ni jasho ya huyu mkulima.